endelea kufunga macho, usifungue hizo macho. Litina kwani usifungue hizo macho. I turn to your right side. Panda juu kidogo. I do feel post. Turn to your left. Songa songa mbele. Then songa songa right tena. Then open your eyes. Funga macho bestie. Wawawa. Bestie unachukua video ke. Guys, ushaikuwa na best ka huyu. Cheki keki imeandikwa best. Unatujui. Ko best ulikuwa na plan ukienda na miwani zangu. Sawa tu guys, wasi akioneni keki kai. Akiadi unafeel kuikula. Iki ni down. Guys, guys. Black Forest. Guys. Best I'm salivating. Sasa tuke chini sasa kule. Guys. It's JP1 and Gent. Guys, this is the first time we surprised one of Dark Forest cake not to copy people's pack on weekend. Guys, we still go on a plan like in India and very black juice. You can see it's a Black Forest. It's a black juice. Isn't it cool and go high school? Hey, look at the soda. Yeah, that's my review. Exactly. It's normally the next week. So, guys. Thank you. It's my channel. Leo bestie alikuwa amemwa kuja kwenye surprise. Kama mjui anaitwa Flex. Ako na channel pia YouTube. Inaitwa Flex Will. Anadili na magames. So guys, when you mnani support, support him too. Wow. Mimi nasikia 2 feet by the way. Hii ni cake uni mimi. Hii ni juice uni mimi. Hii ni cake uni mimi. Hii ni juice uni mimi. Why not? Sintakula. So guys, tulikuwa tumekuja huku kuchibamba then weekend. So weekend yetu tunaispendi hapa. Alafu hapa kuna kamuziki kingine kanatoka huko weka na tunaisi. Leo zangu zimenai. Hey, besti hizo ni cho. Wa zangu zimenai. Sindo muziki inatoka. Besti pia zako zimenai. Hey, mbaya mbaya. Watu keki imeandikwa besti. Gai. Okay, sawa. Okay. Wasi, kuchu ni mimi kule, baby. Chukona ni